jamaa mwenye anataka kuwa rais miaka yake ni miaka 80. Chiefs wale wamekuwa hapa wameretire kutoka kwa uongozi wakiwa na miaka 60. Ni kweli ama sio kweli? Sasa nyinyi kama kuna mtu hapa wa Azimio anafikiria atachukua huyu jamaa, ajue kwamba wale administrators atakuwa na deal nao wako age difference ya 20 years. Kwa kweli kama wewe unataka maneno yaendelee vizuri kwa serikali, unaweza kufanya makosa ya aina hiyo kwamba ule yuko rais na administration yake yote the age difference is 20 years, huyu yuko 80 na wale wenye wanafanya kazi nao wako 60, miaka 60 na kurudi chini. Jamani, watu wa Malava, tutasimama pamoja, tutachagua mheshimiwa William Ruto mwenye ajazeeka. Nilisikia juzi akisema kwamba ati sisi tusivae mitumba. Nyinyi watu wa Malava mnavaa mitumba kwa kupenda kweli? Mvualanga mitumba msangare, sikuvualanga mitumba kujua shida. Na kama binadamu wangekuwa nguo, si hata yeye ni mtumba? Yeye ni mtumba ama sio mtumba? Zinitinga tinga ni mtumba. Mimi nashindwa hata wakati huu mtumba inakataa mtumba ingine. Mimi ni maneno ya kushangaza sana.